na kuweza kuidhinisha masuala mbalimbali ya mbegu na mbolea katika sekta ya ukulima. Na zaidi ya yote tutakuwa tukiangazia masuala ya usalama barabarani. Hata hivyo ni jambo ambalo wengi wameweza kulizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiweza kuisuta Wizara ya Uchukuzi ambayo inaongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen, ambapo wanasema kwamba hatua mbalimbali hazijachukuliwa kuhakikisha kwamba usalama umeimarika katika barabara humu nchini. Lakini kwanza, mtazamaji, tuanze na matukio ya wiki yale ambayo yametokea, huku tukianza na taarifa za tanzia pale ambapo watu 4 wameaga dunia na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya basi la kampuni ya Ken Silver lililokuwa likisafiri kutoka Maua, kaunti ya Meru kuelekea Nairobi kuhusika katika ajali ya barabarani katika daraja la Tharaka Nithi Jumapili ya dhuhuri hapo jana. Hata hivyo, akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Tharaka Nithi Zaccheus Ng'endo alisema kuwa chanzo cha ajali hiyo bado hakijabainika, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia ajali hiyo. Hata hivyo, basi hilo lilikuwa limebeba jumla ya abiria 39. This is just to confirm that we have had this fatal accident along this route, as you have witnessed. First of all, I want to start by sending condolences to the people who have lost their lives, and as well confirm that up to now, we have not been able to confirm exactly how many fatalities we have had here, but we are certain that we have had some fatalities. The other thing that we are yet to know is what exactly is the cause of the accident, because that is subject to investigations, and we ask upon the members or the family members to take heart for the loss, for those who have lost their loved ones. And so we want to rush to the various hospitals where the victims may have been taken to, so that we confirm the number of fatalities or the number of injuries. These are passengers whom we don't know who their relatives could be. These are passengers who are traveling to the various destinations, and the relatives are yet to be identified, as the bodies are yet to be identified. Fine, this place has been named as a hotspot all along, but we call upon the drivers, and more especially the owners of the motor vehicles, because since I've said we have not known the cause of the accident and we have not known whom to blame, because some of the cases may be mechanical. And we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially the public service vehicle. Na kwingineko, watu 2 waliaga dunia huku zaidi ya watu 10 wakijeruhiwa vibaya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutoka magharibi mwa Kenya kuelekea Nairobi kugonga lori la mafuta katika eneo la Muguga huko Kikuyu kwenye barabara kuu ya James Gishuru Rironi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui alitoa wito kwa madereva kuwa waangalifu barabarani kufuatia tangazo la utabiri wa hali ya anga inayodadisi msimu wa mvua kwa muda mrefu. Miili ya wawili hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Thogodho, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu kwa hospitalini. Ronald Kirui, Sub-County Police Commander wa hapa Kikuyu. Kuwa na vifo ya watu 2 na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa, na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali, kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Ajali hii ukiona wote walikuwa wanaelekea barabara, sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele
na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande moja wa barabara, upande wa Nairobi. Tungependa kutoa tahadhari na kuomba sana madereva wote ambao wanatumia barabara kwamba waweze kuzingatia sheria za barabara. Ajali hizi nyingi zinaweza kuepukika endapo madereva wangezingatia sheria za barabarani. This is very avoidable. The carelessness ya madereva wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote. So hapo huwezi kusema kwamba kulikuwa na itilafu ya gari, kuna itilafu yoyote. Hii ndio errors ambao madereva ambao wanafanya. Na mtazamaji, ni swala ambalo serikali imeweza kupewa wito na wakazi ama taifa nzima kuweza kuchukua hatua ili kudhibiti visa hivi. Hata hivyo, katika maeneo mbalimbali humu nchini ikiwemo kwenye kaunti ya Nakuru pale ambapo trailer 6 zilihusika na ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret, pale ambapo eneo la Timboroa ambapo visa vya watu 3 waliweza kupoteza maisha yao kutokana na ajali hiyo. Na tukiangazia hali ambapo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ameweza kuwasihi wa Kenya kuwa na subira, huku wizara yake ikitekeleza juhudi zote za kukabiliana na ongezeko la idadi ya ajali za humu barabarani humu nchini. Murkomen ambaye alikariri kuwa kutiwa hofu na jinsi wanafunzi wanasafirishwa kutoka mashuleni kuelekea manyumbani mwao na kurudi mashuleni au hata katika safari za utalii, akibainisha kuwa wizara yake itachapisha kwenye gazeti la serikali mwongozo mpya kuhusu jinsi usafiri wa shule unapaswa kusimamiwa kutokana na ajali za hivi majuzi zilizohusisha wanafunzi kutoka shule ya upili ya Chavakali ya wavulana na ya Kapsabet na chuo kikuu cha Kenyatta. We are going to gazette soon school transport regulations that is going to determine how students and school transport is going to be managed. We will want an accountability from our schools in terms of how they manage the drivers and how they manage the vehicles and how they maintain. When there was an accident last time at Londiani, I announced that we are going to apply technology by making sure that all our vehicles, particularly starting with school vehicles, school buses, we are going to fit them with vehicular telematics. When I made that announcement, I constituted a team, and the team is in the final stage of finalizing the standards, including Kenya Bureau of Standards, to announce the right telematics that are going to be installed in our vehicles. We know that trucks used to cause accidents a lot in Kenya, but the trucks companies that became responsible, transporters who became responsible and installed vehicular telematics, complete with dash cameras, are able to monitor their drivers from, if it is Mombasa, all the way to Malaba, all the way to Kampala. They are able to see the driver on a screen, on a computer. And they are able also to see if the driver is about to doze. They are able to call and tell him, park the car there, we don't want you to continue driving. Road accidents is a matter of great concern. Again, when I came to office, I announced that we are going to put speed cameras on the roads. We are already in the pilot stage. We have speed cameras in different corners of the country. We already know the results it's giving us. When we roll out, we know what we want. We want instant finding of all drivers who are overspeeding or overlapping or committing road offenses. Again, I want to ask the people of Kenya to be patient because we cannot fix a problem. My predecessors, I had a predecessor, another predecessor, another predecessor, about 4 people before CS Michuki, or the Minister Michuki then. Minister Michuki brought order in our transport sector. Na mtazamaji, kwa kurekebisha taarifa ambayo nimekuelezea kwamba watu ni 6 ambao kufikia sasa wameweza kupoteza maisha yao kutokana na ajali iliyotokea eneo la Timboroa huko katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Na tukisonga mbele, Martin Otongolo amechaguliwa kwa mara nyingine tena kuongoza wahudumu wa bodaboda katika kata ndogo ya Changamwe kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hata hivyo, mwanahabari wetu Belinda William aliyefika katika uchaguzi hizo ametuandalia ripoti hilo kwa kina.
Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, Otongolo ameahidi kuyapa kipaumbele maslahi ya wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo la Changamwe. Otongolo ameyataja maslahi hayo ni kama kuboresha maisha ya wahudumu wa bodaboda, kufungua kampuni na kuboresha usalama wao. Sisi kama jamii wa bodaboda, we are sub county 001 na we are the best upande wa usalama, na sisi kazi yetu kuu ni kuhakikisha ya kwamba bodaboda wamesaidika. Kitu ya kwanza, wakati tulichaguliwa 2020 niliomba kura nikisema ya kwamba naomba bodaboda wanipatie kura angalau tuwe na ofisi ya bodaboda. Tutoke kwa microfinance to own our bank, yani sako. Na I'm telling you the truth, hiyo tuliwin, na saa hii tuko na ofisi ina run na tumeajiri mfanyakazi na tayari tuna save bodaboda wana save 10 bob per day na we have 1.7 million. Kwa upande wa mpinzani wake Josephat Musyoka ameahidi kuwa atahakikisha kiwango cha utovu wa usalama kimepungua hadi kufikia 10%. Hili swala la security ama vijana wetu kutokuwa na nidhamu ninaliangazia kwa kina sana, nikijuazi kwamba Mungu atakaponijalia nipate hii kiti, mambo na Changamwe uhalifu nitajaribu niulete at least to the lowest of 10%. Aidha, Patrick Kinyili ambaye ameondoka madarakani amebainisha kuwa kwa kipindi ambacho amekuwa kiongozi wa wahudumu wa bodaboda hao aliweza kuyashughulikia kwa kina baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiwasumbua wana bodaboda hao. Nimekuwa katika uongozi tangu mwaka wa 2020. Ndio mara ya kwanza mimi kuchaguliwa kama katibu mkuu. Na katika ule muda ambao nimekuwa nikiongoza, kuna mambo ambayo nilikuta ya kwamba hayakuwa yameanzishwa. Na nikatia bidii at least niweze kuona ya kwamba nimeungana na wale viongozi ambao walikuwa. Ndio tuweze kuona ya kwamba yale mambo ambayo hayakuwa yamejumuishwa katika uendeshaji wa bodaboda yameanzishwa. Umoja ambao nilikuwa nimekuta hauko umeimarishwa. Kwa njia gani? Kwa kuhakikisha ya kwamba kila stage imekuwa na uongozi. Na mtazamaji, tukizungumzia masuala ya ajali barabarani ni kwamba baadhi ya wengi ambao wamekuwa kiweza kujumuika nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube ni kwamba kuna Geoffrey Mwimi anasema ajali ni nyingi sana ambazo zinatokea. Kipchumba Murkomen, waziri amuru maafisa usalama kufanya msako, na pia wale maafisa wanakubalisha magari ambayo yako na kasheshe ama yako na tatizo barabarani na kuchukua hongo waangaliwe zaidi. Huyo ni Geoffrey Mwimi ambaye amejumuika nasi kwenye mtandao ya kijamii kuhusiana na masuala ibuka kuhusiana na usalama barabarani. Mika ambaye anasema NCPB ambayo ni bodi ya nafaka inahitajika kuwaelimisha wakulima njia mwafaka ya kukuza mimea na kuuza nafaka zao ili kuondosha matapeli ambao wanazuia au kufaidika kwa niaba ya wakulima. Hilo ni swala ambalo tunakujia mwendo sio kwa mrefu, ambapo tulikuwa tukijadiliana masuala ya kilimo humo nchini, ambalo ni swala ambalo Mika ameweza kulirejelea kabla hatujaingia kwenye hususan kwenye nafasi ya kuzungumzia kilimo humo nchini. Na kuna baadhi ambao wamejiunga, ambapo naona Joel Masibo amesema waziri Kipchumba Murkomen ajitokeze na suluhu la kudumu kuhusiana na ajali za barabarani humo nchini. Cynthia Nanjala anasema ajali zimekuwa nyingi barabarani, madereva wawe waangalifu zaidi, hususan msimu huu wa mvua ambapo kunaonyesha dalili za kuweza dereva kutoona mbele vizuri, ambapo pia huyu ni Cynthia Nanjala ameweza kutoa wito huo ambapo wao waangalifu zaidi, na pia kuna baadhi ya kanamasi akiendelea kuangalia na kutazama taarifa hizi. Brenda Wanjala anasema wizara ya uchukuzi kunradhi iwe kipaumbele na kuangazia masuala ya ama idadi kubwa ambayo imeongezeka ili kupigana dhidi ya visa vya ajali nyingi barabarani. Huyo ni Brenda Wanjala ambaye anatazama kwenye kipindi hichi ambacho tunazungumzia masuala ya usalama barabarani, na baadaye tutakuwa tukizungumzia masuala ya kilimo humu nchini. Na tukisonga mbele ni kwamba kuhusiana na usalama ni kwamba huko Eldoret majambazi sugu wawili ambao wamekuwa wakitishia usalama wa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kwa kuwanyang'anya simu na mali zao
wamekamatwa na polisi huko Eldoret, huku bastola aina ya revolver ikipatikana, simu 42 na pikipiki moja ambayo inadaiwa ndio imekuwa ikitumika katika kutekeleza shughuli za uhalifu. Hata hivyo, kulingana na kamanda wa polisi wa Sindikisho Benjamin Mwanthi, wawili hao walikamatwa baada ya malalamishi mengi kutoka kwa wananchi wakiwataka wakazi hao kufika katika kituo cha polisi cha Eldoret ili kukagua na kutambua mali hizo. Wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani huku uchunguzi zaidi ukiendelea. The whole of last week tumeweka vijana wawili kwa rada ambao walikuwa wanasumbua wananchi, especially wale wananchi wanakimbia asubuhi, wale wako wanajog, wale wako kwa morning run asubuhi, na sana ilikuwa ni area Elgon View na area ya Naiberi. So leo tumeweza kuwafuatilia kutoka hiyo area ya Naiberi mpaka mahali tumewapata, na tumewapata wakiwa armed na bunduki ambayo imekuwa identified na wananchi. Wakati wananchi wanaripoti kwetu, wana describe bunduki ambayo inakaa kama hii yenye tumepata leo. Pia sura zao, kwa sababu tulikuwa tumesipata sina correspond na zile sura ambayo tumetangaziwa na members of the public. So wakati tumewapata, tumeweza kwenda nao, wamefrontia kutuonyesha mahali wanauza hizo simu. So tumeenda kwa duka ya simu ambayo iko Petrisha, ambayo mwenye hii vitu ikiibiwa analetewa, anauza pia baada ya kuletewa. Unfortunately tumepata anauza kwa bei ya simu inaweza patikana iPhone pesa mingi, ananunua the most na 6,000. So unaona hii vijana ni wananchi wanaumia na vitu zao zinakuwa disposable kwa hiyo njia. So tuko nao maambusu wale wawili ambao wamekuwa wakiiba, na tuko pia na mwenye amekuwa akinunua hizo vitu. Ndio nataka kuomba members of public, wananchi wa Wasingisho, wale wamai kunyang'anywa, kwa sababu tuko na report ile so far, na kama kuna wengine pengine walinyang'anywa na wako pika report, tuko na hizi simu, watembee hapa Eldoret Police Station, wa identify hii simu ndio tuweze kupata kuongezea ushahidi ile tuko nayo. Niseme kwamba hii vijana ni wageni, wametoka upande sa Nairobi na wamekomboa lodging, walikuwa wanakaa mahali, wamekomboa nyumba ya kukomboa tangu mwisho wa mwezi wa 3 mpaka wakati huu, ndio pengine waweze kufanikisha hiyo uhalifu yao. Tumekuwa tukiwa drill for the last 1 week since wezi wa simu ulikuwa reported, na tunashukuru wananchi wale wametusaidia. Tumekuwa tuki-embrace technology, cameras wherever the areas zile wamekuwa wakiiba, na tukaweza ku-identify the suspect ambao imelead to their arrest today. Na mtazamaji, tukiwa kwenye sekta ya afya ambapo hapo wiki jana ni kwamba migomo mbalimbali imeweza kushuhudiwa. Baadhi ya miungano ya afya ya sekta ya afya, madaktari, KMPDU, KUKO na pamoja na miungano mingine ambayo wameshirikiana kufanya mgomo wa madaktari. Hata hivyo, tukianza na pale ambapo muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini KMPDU sasa wiki jana ulisema kuwa tayari wapo tayari kurefusha mgomo wao ikiwa serikali haitaweza kushughulikia masuala yao ya wanachama wake. Hii huku ni wahudumu wa afya ya akili pia wakitoa wito na kuanzisha kwa vituo vya afya vya akili katika kaunti hizo. Hata hivyo, miungano hii imeweza kususia kwamba iwapo masuala yao hayatatekelezwa kulingana na mkataba waliotia saini mwaka 2017, basi wataendelea na mgomo wao. Hata hivyo, wameweza kuwa na mkutano mbalimbali na wizara na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya afya, lakini kufikia sasa mtazamaji ni kwamba hawajafikiana na lengo lipi, ikiwa ni siku ya 25 ambapo mgomo ambao umeendeleza kulemaza shughuli za matibabu kwenye hospitali mbalimbali humu nchini. Wednesday, that is that of this month of April, all the clinical officers from this country, we are inviting them to Nairobi so that they can come and try and see if probably the Ministry and Council of Governors will be able to give them the answers that they have refused to give us. Despite court orders mandating engagement and a resolution, the Council of Governors has repeatedly failed to cooperate, leaving us with no recourse but to escalate our action. It is our position that the Minister of Health adhere to
2020 approved internship staff establishment guideline by the Public Service Commission. For 6 years, this person does not have a pension, is being paid half pay. You don't have annual increments. They are basically losing their 6 years of service just like that. As a matter of fact, some have not seen promotion or even redesignation since the devolution began. The governor of Kirinyaga, Governor Waiguru, who is the chair of the Council of Governors, has declined. And probably the reason as to why we're also having issues, we are having problems, is because she's the chair. She's the current chair of the Council of Governors. Service at 4,172 level 2. Also 1,217 level 3. 3,376 level 4. And also 14 level 5 facility will be disrupted. We have left Kenyatta, we have left MTRH, where clinical officers are actually the ones who are running those facilities right now. So for now, because of those who are critical, we are not going to affect Kenyatta and MTRH. But then if the negligence is going to continue, we will have to ask the patients to look for alternative, because now we'll have to withdraw everybody. Na mtazamaji, kutokana na migomo hii ambayo imeshuhudiwa humo nchini, ni kwamba Rais William Ruto hapo jana ameonekana akiweza kusema kwamba serikali ina nafasi ya kulipa madaktari kulingana na rasilimali ambazo ina uwezo nao. Hata hivyo, hapo jana amesema kwamba huku mgomo huu ukiendelea kote nchini, siku yake 25 hii leo, Rais William Ruto hapo jana amewataka madaktari kurejea kazini, akibainisha kuwa serikali haina pesa za kuongeza mishahara na kuwapa madaktari wa matarajali marupurupu na kiwango cha juu kutokana na kiwango cha juu cha mishahara ambayo taifa inakumbana nayo. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC, Ruto alikariri kuwa serikali hutumia shilingi trilioni 1.1 kila mwaka kati ya shilingi trilioni 2.2 zinazokusanywa kwa malipo ya mishahara, na hata hivyo kuwa na serikali inaweza kuwalipa madaktari hao ambao ni madaktari wanagenzi shilingi 70,000 kama marupurupu. Hata hivyo, Rais Ruto aliongeza kuwa amekubaliana na baraza la mawaziri kupunguza bajeti ya kitaifa kutoka shilingi trilioni 4.2 hadi shilingi trilioni 3.7, huku akidokeza kuwa katu serikali haitachukua mkopo ili kulipa mishahara ya madaktari na kwamba madaktari wote warejee kazini. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them that it is important for us as a nation to agree that we must live within our means. We must live within our means, fellow countrymen and women. We cannot continue to spend the money we don't have. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government, because as a nation we must live within our means. And we are going to have a bigger conversation as Kenyans, so that when the Bible says that a responsible father leaves an inheritance for their children, we as Kenyans, we should not leave debt to our children. We should leave an inheritance.
to our children. About 10 days ago, I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We're going to reduce our budget from 4.2 trillion down to 3.7 trillion so that we can live within our means. And I promise you that I will always speak the truth to our nation. Na kwingineko tukiachana na hayo, mtazamaji, Adamson Madhathe aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa Sheila eneo bunge la Malindi kaunti ya Kilifi ana wasiwasi baada ya mrithi wake kukataa kumlipa fidia zilizotokana na kesi ya uchaguzi tangu mwaka 2013. Akizungumza na wanahabari, Madhathe alikariri kuwa juhudi za kulipwa fedha hizo zimeambulia patupu, huku amri ya kumkamata huyo mwakilishi wadi Abdulrahman Twahir iliyotolewa na mahakama haijawahi kutekelezwa na polisi wa eneo hilo. Hata hivyo, safari ya Madhathe kama wakilishi wadi ilikumbwa na changamoto chungu nzima. Mnamo mwaka 2013, huku mahakama ya Malindi ikibatilisha uchaguzi wake kuwa na haki na kumlazimu kurejea tena katika uchaguzi mdogo ili kutetea kiti chake. Hata hivyo, alibahatika kushinda tena kwa kishindo, lakini Twahir ambaye alikuwa mshindani wake alirudi tena mahakamani katika kesi iliyosogea hadi mahakama ya kurufaa na ile ya upeo, ambapo ushindi wa Madhathe ulidhinishwa na kupewa fidia ambayo ilipaswa kulipa na Twahir, ambayo sasa imekuwa kero kwa kutolipwa fidia hiyo. Naitwa Mwatete Adamson Kadenge, former MCA wa Sheila Ward, Kilifi County. Nimekuja kuleta malalamishi kuhusiana na OCS wa Malindi Mr. Nur aliyepewa orders na koti ashike serving MCA ampeleke kotini ili akaweze kujitetea. Mwenye nimekuwa na kesi naye kuanzia sasa nafikiri mwaka umeisha sasa. Koti kama tulivyokuwa tukiendelea na kesi, ilikuwa ni kesi ya damages zenye tumefanya kesi mimi na yeye. Wakati mimi nilipokuwa MCA for 10 years, yeye aliniweka kotini miaka hiyo yote 10. Lakini safari hii aliposhinda, mimi nikasema sitamshtaki kwamba ati kura ilipigwa hivi. Nikakubali tu uamuzi wa wananchi na nikaachana na mambo ya petitions. Lakini kwa vile nilikuwa nimepewa damages na koti wakati huo walipokuwa amenishtaki, damages ambazo zinaweza kufika hata tuseme kwa sasa ni milioni 4, lakini kuna kesi nyingine ambazo bado hazija amliwa na koti. So amekuwa na kiburi mingi, amekuwa na ujeuri, amekuwa na majigambo. Kila akiitwa kotini ili kwamba aje tuendelee na kesi, anakataa kukuja mpaka koti ikatoa warrant ya kwanza, ikatoa warrant ya pili. Lakini shida sasa imekuwa ni OCS Malindi amekataa kata kutimiza hizo warrants of arrest. Mimi kesi yangu imelala kotini. Mwezi huu ni mwezi wa 5, tunaenda mwezi wa 6. Kesi imelala kwa sababu huyu amekataa kushika mtu na kumpeleka kotini kwenda kujitetea. Leo tunaongea mambo ya MCA, kesho itakuwa ni mambo ya MP ama women rep ama governor ama mtu mwingine. Je, itakuwaje sasa ikifika hapo? Mtu kama huyu mimi naona ni mtu hatari ambaye is not supposed to hold a government office at that level. So ningetisha tu atolewe aende nyumbani. Na mtazamaji, katika michezo kwenye county, tukiangazia county ya Bungoma Superstars imeshinda Kompel FC bao 1-0 mechi ya ligi ya division ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa shule ya upili ya Bungoma. Hata hivyo, mwanahabari wetu kutoka mkoa wa Magharibi Duncan Koba viwanjani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina weekend hii. Bungoma Superstars wameishinda Kompel FC bao 1-0 kwenye mechi ya ligi ya division ya kwanza kanda ya Baa leo mchana katika uwanja wa shule ya upili ya Bungoma. Bao la pekee lilifungwa na mchezaji Matthews Andera mnamo kipindi cha kwanza, mechi hii ikipigiwa upato ya debi la Bungoma. Yuko pale langoni, inakosa kumakinika.
Kwenye matokeo mengine, Kiminini Combine waliwanyuka Veg Pro mabao 2-1, huku Transform wakitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya GFE 105. So we need to be there early enough. Shule za upili zikitayarisha kwenye mashindano ya kitaifa kule kaunti ya Machakos juma lijalo. Kwenye mashindano ya muhula wa kwanza, mabingwa wa raga wachezaji 15 kila upande Butula wana matumaini ya kutetea ubingwa wao katika makala ya mwaka huu. Jitayarisha vilivyo ili tutakapoenda Machakos tunahakikishia kuwa kikombe inarudi Western na hatuwezi waachia watu wengine wachukue. Kombe itaishi Butula na inabaki Western. Chini ya ukufunzi wa kocha mzoefu Frederick Livondo Shimenga, Butula wana uwezo wa kulitwaa taji la mwaka huu, safari ambayo wanalenga kutamatisha kule Uganda kwenye ubingwa wa Afrika Mashariki baina ya shule za upili. Tunashukuru Mungu kwa ushindi ambao tumekuwa nao katika eneo hili la magharibi, na vile tuko unatuona tumejitayarisha vyema kutetea taji letu katika kiwango cha kimataifa na pia katika eneo la East Africa. Butula waliotawazwa mabingwa eneo la magharibi baada ya kuangusha Koyonzo alama 10-3 katika mashindano ya eneo la magharibi wamejumuishwa kwenye kundi moja na Kisii, All Saints Embu na St Patrick's Iten. Mashindano haya yatachukua juma moja kaunti ya Machakos. Duncan Koba, EBN Michezo. Shukran Duncan Koba kwa ripoti ya michezo ambao umetuandalia kutoka kaunti ya Bungoma, ambalo ni ripoti nzuri zaidi. Weekend hii imekuwa ni weekend ya michezo, mchezo burudani. Na mtazamaji, labda tukifungana ama tukifungata masuala ya ajali barabarani na usalama barabarani, ni kwamba baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutazama wamekuwa wakirejelea swala nzima la usalama barabarani. Nikimwona hapa mtazamaji Skylock amesema ni wakati ambapo sisi kama Wakenya tuwe waangalivu na pia tuombee taifa nzima, hususan kwenye sekta ya uchukuzi, ambapo ametaja swala nzuri hilo ambalo sisi kama wananchi ni vyema kuchukua hatua hiyo ili kuweza kufanya nini, kuweza kuliombea taifa pamoja na sekta ya uchukuzi hususan. Na pia ni mambo ambayo yanaonekana kuweza kuadhiri sekta hiyo ni baadhi ya kutotii sheria za barabarani na labda kuwa na magari ambayo hayajapewa ukarabati muhimu. Kama wiki ambayo iliyopita tumekuwa tukizungumzia usalama barabarani hapa, ambapo tumeelimishwa kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanahitajika kuweza kufanywa ili kuweza kuepuka ajali hizi barabarani. Na nikiangalia David Njue anasema Waziri Murkomen ni vyema ajiuzuru, hakuna kazi anayofanya kwa sasa. Labda tumpe muda tuone kama itakuwaje, manake hapo jana Murkomen alisema kwamba mbona nilaumiwe mimi nikiwa ofisini kwa mhula wangu huu, ambapo kutoka zamani kumekuwa na visa vya ajali barabarani. Amekuwa akiongea haya kwenye mkutano hapo jana akizungumza kwamba mbona nilaumiwe mimi iwapo nimeingia mhula wangu wa kwanza kwenye serikali hii ya kwanza, ambapo anasema kwamba ni vyema apewe muda kwa sababu kuna mchakato ambao amelainisha na tume husika NTSA ili kushughulikia masuala ya usalama barabarani, na pamoja na mengi ambayo labda tungetaka kumpa nafasi labda akaweze kurekebisha, ila wengi wamekuwa na jonzi kuhusiana na visa hivi kwa mara nyingi ambavyo vimetokea kila wiki. Ndiposa David Njue amekuja na changamoto hii na wito wa kusema kwamba Waziri Murkomen ajiuzulu, hakuna kazi anayofanya. Hata hivyo kina Geoffrey Mwimi alirejelea akisema ajali nyingi zimekuwa zikihusishwa kwenye barabara ni kutokana na nidhamu ya barabarani, hasa maafisa wa usalama kufanya msako dhidi ya magari na madereva na kutochukua hongo, ama maafisa wanaochukua hongo waweze kuangaliwa vilivyo. Huyo ni mtazamaji wetu anaitwa Geoffrey Mwimi. Kuna mwingine Mika aliweza kurejelea swala la kuwa waangalifu kwenye usalama wa barabarani, serikali iweze kutia fora kuhusiana na swala nzima la usalama barabarani. Joel Masibo alirejelea swala hilo kwa kusema kwamba Kipchumba Murkomen ajitokeze wazi na kuwa na mikakati ya suluhu mwafaka la kudumu kwenye sekta ya uchukuzi. Na pia Cynthia Nanjala akarejelea swala hilo na kusema kwamba ajali zimekuwa nyingi mno barabarani. Hata hivyo akasema kwamba madereva wawe waangalifu
kwa wakati huu wa msimu wa mvua, kwa sababu huenda wakaweza kuadhirika kutokana na hali ya anga ambayo huenda ikatokea kutokana na ukunge ambao umetokea na mvua hiyo kubwa ambayo inanyesha, na baadhi ya wengi ambao wamekuwa kitazama kinakana masi, na wengi wao ambao tutaweza kuwa tukizungumza mawili matatu nao pia kwenye sekta hii ambayo tunapoangazia sekta ya uchukuzi. Ni kwamba tunahitaji sisi kama Wakenya tuwe waangalifu kuhusiana na visa kama hivi, tuwe tukiwaeleza madereva jinsi ambavyo serikali imepeana amri ya kuweza kuambia madereva wawe wakiendesha gari kwa mwendo wa pole pole, ama kwa mwendo ambao wameweza kupewa na mamlaka husika NTSA. Zaidi ya hayo, mtazamaji, tutaenda pumziko fupi. Tutakaporejea tutakuwa tukiangazia swala nzima la kaunti ya Migori, ambao ni kaunti ambayo tunaenda kuangazia rasilimali za kaunti, uongozi wa kaunti, elimu, utalii na miundo msingi pamoja na uchumi wa kaunti ya Migori. Usiende mbali, tutakuwa tukirejelea na hayo maswala na pamoja na swala nzima la kilimo. Baada ya kuweza kuzungumzia swala la ajali ama usalama barabarani, tutakuwa tukirejelea kuzungumzia maswala muhimu ya kilimo humu nchini, ambapo tumeyapea kipaumbele siku ya leo. Usiende mbali, nitakuwa narejea muda usio kwa mrefu. Na mtazamaji, karibu tena. Hii leo tunaweza kuangazia kaunti ya Migori. Kaunti ya Migori ni kaunti ambayo wengi wanaifahamu, ambayo inapatikana kwenye eneo la Nyanza, iliyokuwa mkoa wa Nyanza kusini magharibi mwa Kenya, ambapo sasa kaunti hiyo inapakana na kaunti ya Homa Bay kuelekea kaskazini mwa kaunti ya Kisii kuelekea kaskazini mashariki, na Narok kuelekea kusini mashariki, na huku ikiwa ni kaunti ambayo imekaribiana na taifa la Tanzania magharibi na kusini, na ziwa Victoria upande wa magharibi ambalo ni eneo la Nyanza. Hata hivyo, kaunti hiyo pia inapakana na Uganda kupitia kisiwa cha Migingo katika ziwa Victoria. Kaunti hiyo ina mikoa yake ama mkoa wake mkuu ama mji wake mkuu ikiwa ni Migori, ambao pia ni mji mkubwa zaidi kwenye kaunti hiyo. Katika sensa ya mwaka 2019, kaunti ya Migori ilikuwa na idadi ya watu milioni 1.1, karibu 200,000 zaidi ya sasa ambayo ilikuwepo mwaka huo 2009, 900,000. Hata hivyo, ni kaunti ambayo imeweza kuunganishwa kwenye kaunti 4 ambazo zipo kwenye eneo nzima la Nyanza, na ni kiungo muhimu kati ya Kenya na Tanzania, na kituo cha pili cha kibiashara katika eneo la Luo Nyanza. Hata hivyo, baada ya Kisumu, miji mingine mikuu katika kaunti ya Migori ni pamoja na Kehancha, Rongo, Awendo na Isibania katika wilaya ya Kuria Mashariki na Kuria Magharibi. Hata hivyo, tukiangazia uongozi wa kaunti kwa ujumla, mtazamaji, ukiweza kumfahamu gavana wako wa kaunti ya Migori. Gavana wa kaunti ya Migori ni George Ochilo Ayako, ambaye ni sasa aliyechukua mamlaka hayo kutoka mwaka 2022 kama unavyotazama kwenye runinga yako. Na naibu wake anayemnaibu ni Joseph Gimunta, Daktari Joseph Gimunta Mahiri, ambapo ndiye anayemnaibu kwenye upande huo ambapo unavyomuona kwenye runinga yako. Eddie Okech ndiye seneta wa kaunti ya Migori, ambapo anafahamika hususan kwenye masuala hayo. Kwenye seneti huwa mnaweza kumfahamu zaidi. Mwakilishi wa kike Mohamed Fatuma Zainabu ndiye mwakilishi wa kike kwenye kaunti hiyo, hususan ukiangazia masuala ya usimamizi wa kike. Na ukiangazia kwenye upande mwingine wa uchumi wa kaunti, kilimo ni kiungo muhimu sana, na kwenye kaunti nzima hususan taifa la Kenya lina nafasi kubwa kwenye kilimo, kama ulivyoelezewa awali na Rais William Ruto akisema kwamba kilimo ni kitega uchumi kikubwa kwa taifa la Kenya. Uvuvi pia ni mojawapo ya uchumi wa kaunti hiyo. Ukiangazia kwenye televisheni yako utapata kwamba uvuvi ni moja wa shughuli ambayo inaleta kitega uchumi wa kaunti ya Migori. Viwanda ambavyo vimo na madini ya kaunti hiyo ni changio kubwa hususan kwenye uchumi wa kaunti ya Migori. Viwanda vya miwa ikiwemo Son Sugar ambayo ni kampuni ya usagaji miwa na utoaji wa sukari, na uchimbaji wa madini na dhahabu
pia umeweza kupewa kipaumbele kwenye kaunti katika Wizara ya Madini kaunti hiyo, na ina asilimia zaidi ya 80 ni kwamba uchimbaji wa madini na dhahabu ni sehemu ambayo ni kubwa kwenye asilimia kubwa ya utoaji uchumi. Hata hivyo ukiangazia hususan kwenye ukulima wa kaunti, kuna pembejeo zinazohitajika huko, ni pembejeo ambazo zitaweza kutoa nafasi ya kuweza kukuza mimea ya miwa, mimea ya mahindi, mimea ya mihogo, njugu, maharagwe, ndizi na kadhalika. Katika maeneo hayo kuna makabila kadha wa kadha, na makabila ambayo yanafahamika hapo ni kabila ambazo ni ya Luo, kabila la Kuria na Basuba ambalo ni kabila nzima ambalo linafahamika maeneo hayo. Na ukiangazia, tukirejelea rasilimali za kaunti hizo, maeneo ambayo ni ya kutalii, maeneo ya utalii ni sehemu za Gogo Falls ambazo ni sehemu za kutalii, ambalo ni bwawa la Gogo ambalo linafahamika zaidi maeneo hayo, ambao labda ukitaka kutembea maeneo ya kaunti ya Migori unaweza tembelea Gogo Falls. Ni sehemu ambayo unaweza barizi na kuweza kufahamu sehemu hiyo kwa kina. Na sehemu nyingine ni ambayo ungeweza kuitembelea ni Thimlich Ohinga, ambapo ni sehemu ambayo inafahamika sana ya zamani, ambayo wengi wanaifahamu hususan kwenye kaunti ya Migori, ambayo pia ni kitega uchumi, ambapo huwavutia watalii wengi kwenye kaunti hiyo, hususan iwapo utataka kutembelea nafasi hiyo ya kaunti ya Migori, hususan mtazamaji kwenye utalii. Eneo hilo la Thimlich ni sehemu ambayo ni ya zamani ya Kiafrika ya watu wa Luo na ukoo wa Kadem, ambao hapo awali uliitwa bonde la Liera na kuelezewa kama msitu mnene wa kutisha. Ni makazi haya ambayo ya zamani yalikuwa ya kijiji kilichojengwa juu ya mawe na watu wa mapema, ambao wengi wao hutembelea eneo hilo la Thimlich ili kuweza kujionea hali ilivyokuwa awali na kuweza kujua historia hususan maeneo hayo. Na sehemu ya maabudu ya God Kweru ni sehemu nyingine ambayo ni ya kuweza kutembelea na kutembelea sehemu hiyo ili kuweza kujionea na kuweza kuwa mtalii. Ni sehemu ya jamii inayojulikana kama Kalvari. Mahali hapa ni tulivu na ni sehemu ya kidini ya wafuasi wa Legio Maria ama Legio Maria, dini ambayo ni ya jadi ya Kiafrika iliyoundwa kupigana na ukoloni na ambapo ukoloni katika miaka ya 1940, na wafuasi wa Legio Maria walihudhuria ibada zao eneo hilo, ambalo wengi wao wamezidi kutembelea sehemu hizo za maabudu za God Kweru, ambao walitumia jina la kwanza la kizungu God Kweru, ambalo inaashiria sehemu ya kidini ambao ni maabudu ya sehemu hiyo, ambao pia watalii huweza kutembelea maeneo hayo na kuweza kubarizi na kufahamu historia husika kuhusu sehemu hiyo takatifu, ambayo jamii ya Luo inaifahamu kuwa ni sehemu takatifu ya kuweza kutalii na kuweza kujua mazingira yake na historia nzima kwa ujumla, ambapo ni eneo la God Kweru. Na tukiachana na hayo mtazamaji, tukimalizana na sehemu nzima ya eneo la God Kweru, ni kwamba tulikuwa tukizungumzia kabila kwenye kaunti hiyo ya Migori, ikijumuisha kaunti ndogo 10 ambazo ni Rongo, Awendo, Suna Mashariki, Suna Magharibi, Uriri, Nyatike, Kuria Mashariki, Kuria Magharibi, sehemu za Ntimaro na Mabera. Kaunti hii ina idadi ya watu sawa, ambayo ni pamoja na Wasuba na Wajaluo, Wakuria, pamoja na mchanganyo wa Kisii, Waluya na Wasomali, Wahindi, pamoja na Waarabu na Wanubi kwenye kaunti nzima ya Migori. Kuifahamu zaidi ni kwamba kaunti nzima ya Migori ina zaidi ya kabila moja, ambalo zaidi ya kabila hilo lina mchanganyo mkubwa, lakini asilimia kubwa ya zaidi ya 70 ni jamii ya Waluo, ikifuatiwa jamii ya Wakuria pamoja na jamii ya Waluya, ambao wameweza kuishi katika eneo hilo ama kaunti nzima. Katika shughuli za kiuchumi mtazamaji, shughuli za kiuchumi katika kaunti ni pamoja na kilimo, uvuvi kama tulivyokuelezea awali, na viwanda na sehemu za uchimbaji wa madini. Hata hivyo kuna uchimbaji wa mdogo wa dhahabu unaofanywa kwenye kaunti hiyo, ambapo hutoa asilimia kubwa ya pato la kaunti nzima.
na biashara chache ndogo ndogo kwenye kaunti hiyo katika sekta ya jua kali pia imeweza kupewa kipaumbele, hususan pamoja na ufundi wa magari, kazi za zamani za samani, ushonaji na uchomeleaji, na ni biashara ambazo zimeweza kusiri kwenye uwekezaji wa ushuru wa kaunti nzima, pamoja na shughuli za kilimo ambayo inafanywa vile vile. Wanga wanafanya kazi za kilimo, hususan kama tulivyotaja awali ni kwamba wanafanya kazi za kilimo, na zaidi ya kwamba 70% ya mapato ya kaunti ya Migori ni kwamba ni kutokana na nafaka katika mji wa Migori, na kutokana na uvuvi na pamoja na biashara ndogo ndogo ambazo wakaji hufanya kama kitega uchumi wa kaunti nzima ya Migori, hususan kwenye mapato hayo. Na katika sekta nyingine ya elimu ni kwamba vyuo vya kiufundi vimefunguliwa kwenye kaunti nzima, na pamoja na shule za msingi zikiwa ni kipaumbele ambazo zimepewa nafasi ya kuweza kuelimisha jamii ya eneo hilo ikipewa mbele. Vyuo vikuu ikiwemo chuo kikuu cha Rongo ni mojawapo ya chuo ambacho kipo kwenye kaunti ya Migori, na kukifahamu ni kwamba chuo hicho kiko sawa. Kwenye hali ya anga, kaunti ya Migori ina misimu miwili kuu ya mvua. Misimu ya kwanza ni mvua ambayo huanza Machi na kumalizika Mei, ambayo inaitwa mvua ndefu, ambayo inaweza kuwezesha upandaji wa miwa, mahindi pamoja na mbegu zozote zile za nafaka ambazo zinatoa uzalishaji wa chakula. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa kuhusiana na kaunti nzima ya Migori Kundadhi ambayo tumeweza kuiangazia hii leo, hasa tukiangazia masuala ya kilimo, hususan ambao ni swala nzima hii leo ambalo tulikuwa tumesema kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya, hususan ambapo wengi huweza kutazamia na hutegemea sana kwenye uzalishaji wa chakula. Ni sehemu ambayo ina kipato kikubwa kwenye sekta ya chakula, ambapo wengi huweza, ama sekta ya kilimo wengi huweza kutegemea nafasi hiyo. Na ikumbuka kwamba kilimo ni sehemu kubwa tegemezi kwa lishe kupitia upanzi wa mimea mbalimbali, hususan ambao huleta mazao na chakula nchini. Hivi majuzi serikali imeshtumiwa kupitia bodi ya nafaka kuhusiana na mbegu gushi na mbolea gushi kwa wakulima kutoka kaunti mbalimbali, na kupelekea malalamishi kutoka kwa wakulima wakisema kwamba wamepokea mbolea ambazo ni gushi, zina michanga, na walizosema kwamba baadhi yao wameweza kuhangaikia kwa kutumia pesa nyingi kuweza kununua mbolea hizo, wakitaka serikali iweze kuwarejeshea pesa hizo au kuweza kuwapelekea mbolea ambayo ni sawa. Hata hivyo, idara ya utabiri yasema kwamba mvua itaendelea kunyesha licha ya kwamba msimu wa upanzi ukiendelea kushamiri kwenye maeneo mbalimbali kwenye kaunti mbalimbali. Hata hivyo, hususan itakuwa ni swala la kuangazia hususan kwa nafasi kubwa. Tukiangazia taarifa hususan ambayo tumeweza kuipea kipaumbele, ambao hapo majuzi ama weekend hii, ni kwamba maafisa 8 wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS walisimamishwa kazi kuhusiana na sakata ya mbolea ambayo ilikuwa imeuzwa na kuhusishwa na mchakato huo kwenye kaunti mbalimbali ikiwemo Bungoma, ambapo magunia 120 ya mbolea yalipatikana yakiwa gushi na yalinaswa kwenye kaunti hiyo ya Bungoma. Hebu tutazame hali ilivyokuwa, na tuliona naibu rais akiweza kutetea hatua hiyo ya kwamba serikali haitalalia masikio bali itang'ang'ana vile iwezavyo kuhakikisha kwamba usalama wa chakula pamoja na utoaji wa mbolea gushi haupo. Hebu tutazame hili. Kwa saa hii hatuwezi tukadhibitisha kama ni gushi ama sio gushi mpaka tualike watu ya KEBS, and most likely ipelekwe katika maabara ya serikali ili tudhibitishie kwamba ni safi na inaweza tumika na wakulima. Mifuko ni 120 iko blooded ni county government of Bungoma. Of the many suppliers were given only one with only 50,000 bags brought something that is not acceptable. But if you look at the percentage, it's actually negligible. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action.
Na mtazamaji, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ambapo Consolata Chibalonza anaendelea kutazama, Mika anasema Waziri Linthuri pia anaonekana kususia kazini pale ambapo alisema kuwa hakuna mbegu gushi, ili hali tuwaona wakulima wakilalamikia swala la mbegu gushi pamoja na mbolea gushi. Hata hivyo achukuliwe hatua ama apate kuondolewa katika wadhifa huo ili kuweza kuidhinishwa waziri mwingine. Hiyo ni wito ama ni maoni ya Mika kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wamesema kwamba ni swala la kuangaziwa sana. Na pia wamesema kwamba NCPB inahitajika kuwaelimisha wakulima njia mwafaka ya kukuza mimea na kuuza nafaka zao ili kuwaondosha matapeli ambao wanazuia au kufaidika kwa niaba ya wakulima kwa ujumla. Ni swala ambalo Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia jinsi ya kuwatoa matapeli ambao hutumia njia ya mkato kuweza kuwalagai wakulima pamoja na washikadau mbalimbali kwenye sekta nzima ya kilimo, ambapo mkulima anapolima huaga kuna baadhi ya matapeli ambao huchukua nafaka zao kwa njia ya mkato kwa fedha kidogo, ambayo serikali sasa imeweza kuweka mikakati kabambe kuhusiana na swala hiyo. Swala lingine ni kwamba ni maoni kwamba kilimo kikiwa uti wa mgongo nchini, kunasikitisha kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya mzaha haswa kwenye swala la mbolea na mbegu gushi. Huyu ni Mika amerejelea swala hilo akisema serikali inafaa kutilia mkazo mambo ya usalama wa chakula humu nchini na kuwaondoa baadhi ya watu ambao wanawahadaa wakulima. Hilo ni swala la kuzingatia, hususan mtazamaji, ambalo serikali pia inatakikana kuzingatia, hususan kwa sababu kuna baadhi ya matapeli ambao ni baadhi ya viongozi humu nchini ambao wameingia kwenye sakata hii ya mbolea gushi. Tukirejelea kuona vikao mbalimbali vimeweza kufanywa, lakini bado uchunguzi ungali umefumbiwa macho swala hili. Ni swala nzima ambalo tumeweza kuliangazia na ni taarifa ambayo tunaweza kurejelea, hususan kuhusiana na kilimo, ambapo ni baadhi ya masuala ambayo tumeweza kujadiliana hapa moja kwa moja. Ni wengi wa baadhi ambao wamerejelea kwenye mtandao wa kijamii ya Facebook pamoja na YouTube wakisema kwamba ni hatua kabambe zichukuliwe kuhusiana na sekta ya kilimo, na baadhi ya wengi kinakana masi na wengi baadhi ambao wameendelea kutazama runinga yetu ya EBN. Na ni nafasi nzuri mtazamaji ya kufunga virago vyangu kwa sasa, kwa sababu na muda wangu nimeona umenipa kisogo, ambapo tunapeana nafasi kwenye taarifa za saa 7 ili uweze kuyafahamu hayo. Hiyo imekuwa ni Gatuzi langu siku ya leo, ambayo ni siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi Aprili. Jina langu ni Emmanuel Marwa, nimekuwa na hoda wako kwenye Gatuzi langu. Shukrani za dhati kuungana nami hadi mwendo wa sasa.